Yaani kusema ukweli mimi nimechoka, mimi naondoka, wewe unipendi. Bebe usiondoke, mimi nakupenda kweli niamini. Bebe wewe unipendi, wala nidanganye hata kunichezea tu. Kweli niamini, mimi nakupenda, mimi sina mwanamke mwingine zaidi yako. Kweli unanipenda? Yaani brother nipige magoti hapa. Vipi kuhusu hii? Yeah! Yeah! Ah, sabuni. Nataka sabuni. Jesus! Unaona? Ushaanza kuchanganyikiwa kwa sababu ya sabuni. Mimi naondoka. Jesus! Baby, vipi tena, mbona umekuwa hivyo ghafla? Toa sabuni utoe. Toa sabuni hiyo. Aya basi, chukua sabuni, chukua. Huyu mwanaume sijui mgonjwa. Yaani hapana, nimewekea sumu kwenye ubwabwa ila hata hawajala, yaani hawajala kabisa. Cheki ubwabwa ujaliwa huu. Yesu! Unani tena kama ubwabwa nani? Nani? Asije kama ukuta makopo akaenda kujifia huko mtume aradi. Nani huyu? Ubwabwa una nini? Wewe ndio umekula? Mimi nimeonja tu. Yesu! Una sumu? Una sumu ubwabwa? Ah. Nishakuwa mgonjwa tayari. Tunitoe sadaka kwa ajili ya Mungu wako. Tunaiona atumisha Bwana. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen mtumishi. Ah, Yesu. Nani upo tayari kufa kwa ajili ya Bwana? Mtumishi, nafanya chini ya kiti. We nini? Misa mtumishi. Wewe hapo upo tayari? Jamani mtumishi, ndo kasema maneno. Mtumishi ule pale chini ya kiti. Wee, mgonjwa. Nani mtumishi? Mi Juma. Baba, yule jamani kudai anakuja. Anakuja. Wewe mtoto? Ha? Anenidai uko wapi? Hata hakuna anayekudai, nilikuwa nakudanganya tu. Nini? Yule ni uko tena kuja kuichukua. Wee! Kwani mimi sijui matumizi? Nishakula kwako hiyo. Unafanya nini ya? Mbona wewe mjusi kasimama? Yesu! Mama, mnipe yo simu nyono, unafanya nini? Ha! Yani mtoto wewe? Unaangalia picha za ngono? Yani mtoto wewe? Tafuta demu wako! Utakuja kutubaka hapa ndani wewe! Baba nani? Embu huyu mtu akaanza kujitegemea bwana. Ah! Ah! Mwizi! Nini wewe? Tena unaibanguza Bibi Juma? Kwani Bibi Juma ndo nani? Akusamii mpaka ulale naye. Wewe mgonjwa nini? Mimi siwezi kulala na wazee. Utalala naye tu. Bibi Juma, utalala na mimi ulali. Nitajaribu basi sekunde 15. Tunakesha mpaka asubuhi. Na tena unipakie na mkongo. Ai! Bibi tafadhali, nitaacha kujikojolea baby, niamini. Yaani kwa mikojo ndugu yangu hapana kwa kweli, mimi naondoka. Rudi tu nyumbani, sitajikojolea tena mpenzi wangu. Wee! Mgonjwa we, umesikia nikiwa na chape mpasi? Yeni tumia
achana sasa hivi na malai ushajikojolea. Eh? Hey. Mwizi! Baby, mwizi wewe kamkamate. Yesu! Baby una hakika huyo ndo mwizi au? Eh, huyo ndo mwizi mkamate huyo. Ah. Mgonjwa. Mwizi gani apita kwenye ukuta? Sasa mchungaji, asante sana kwa maombi yako. Ningependa ningekupa kiasi kidogo kama sadaka yangu kwako. Basi ina shida mtumishi. Ah, mimi nimepokea, naomba Mungu akubariki sana. Jesus! Shika hela. Weja bazi. Huyu babu naye ana hela. Yesu! Mchungaji. Yaani unanipa buku mimi wewe. Mgonjwa. Ngoja uwawe. Nafikiri naongea na mzazi wake na Juma. Mimi ni mwalimu wake na Juma. Juma anaumwa sana, yuko hospitali. Inahitajika 200,000 ili afanyie matibabu. Tuma kwa namba hii ili mtoto atibiwe. 200,000 inahitajika? Eh, tuma 200,000 kwa namba hii. Ah, nakutumia. Shapigo. Mtoto wangu yuko wapi? Wewe nani? Mimi ndo mama wa huyo mtoto. Mgonjwa. Juma anaweza kana mzazi kama wewe. Jesus! Wewe unanipa mtoto wangu unipi? Lakini mimi tapeli tu, mimi si hata mwanao sina, mwanao itakuwa yuko shule. Sitaki kujua. Nataka mtoto wangu. Nishauawa. Mama, yani ya mtoto wewe, umeingia chooni toka saa 7, asaiki saa 10. Yesu! Lakini sio hivyo unavyofikiria. Sio hivyo nini wewe mtoto, mwezi mtukufu? Uache kufanya mambo unayofanyaga chooni. Utakuja ujikaushe kizazi bure. Jesus! Kwanza umeoga kweli? Mbona unuka jua? Yeah! Sabuni unaenda kuoga iko wapi? Imedumbukia chooni. Yeah! Jesus! Mgonjwa we. Imenuvukia chooni wapi haka tumemaliza kwa mambo yako machafu na yafanyaga huko chooni? Hebu kaanze kujitegemea bwana. Baba! Yule jamaa aliye kulea anakuja! Anakuja tena na leo? Yeah! Ah, vipi bwana? Hawa mpumzika? Haa bwana, so mkali nimefunga bwana. Nyangu yuchukwe langu, ila wakua ni mkuto mefunga. Basi ishala mii bwana, nitakusamee ntoja kuchukua baba mwezi Ramadhani ukiishi. Baba, kwa hili ulienda wapi wewe? Afu mbona ugali wako hili ujiumaliza? Yeah! Wewe baba wako amefunga wewe? Eti amefunga. Kobe weo. Kumbe kobe. Mgonjwa, mnipe langu huko. Anakulanganya tu ya sikuli pela yako, hajafunga na nini? Mtoto, si mgonjwa. Run. Uwe machinga. Mtoto wa Mablai? Hey, mtoto wa Mablai. Mablai upo huko njoo nikuonyeshe. Basi nakuja. Kwa hiyo wapi sasa? Upo hapo hapo, mchungulie hapo. Haya. Yeah! Yesu! Uwe msula vipi tena machinga? Uchungulia! Kwa ni ukuna nini machinga? Mwana mini angalie. Yeah! Yeah! Jesus! Jesus! Machinga mgonjwa. Mama zani yote uje kuleta imadeni. Baba na mama. Uwe mwanaume uwe kujanae hapa. Uwe ndo mpeza angu ataka kunioa. Yeah! Ndowe kijana mwenyewe? Ndo huyo. Unajika ndo huyo? Ndo mimi. Yesu! Pana, mama blai ya mjo tuongee bwana. Kile kichwa. Mia pana. Ile mtu kwa kama mkiwa na pikipiki. Sibola pikipiki kama vya lopunda na jiwe mke wangu. Kile kichwa? Hapana. Mami mwanangu wa zikulona ule mtu, mtu kwa mkachaye. Twende.
Sasa mwanangu. Ah, baba na mama kuna kitu ningetaka niwaambie. Nini? Mimi hapa nilipo ni mjamzito. Jesus! Yaani mtoto wewe. Mimba ya hiyo kichwa. Jesus! Mbona tutia laana kwenye familia yetu? Tushakuwa wagonjwa tayari. Yaani mtumishi ninavyokuambia, kule nyumbani kuna mtu ampandisha majini. Ampandisha mashetani. Ah, kangata watu. Anaita na watu. Ninavyokuambia wengine wapo hospitali. Na damu zinamwagika. Eh, mtumishi. Atoto uawa. Tumemfunga na kamba mtumishi. Hem twende. Hatuwezi kuuawa. Ah, twende. Ah, yuko wapi? Mtumishi, yule pale tumemfunga kwenye mti yule. Jesus! Jesus! Hey, mtumishi, mbona amekata kamba? Yesu! Mtumishi! Yeah! Yeah! Nipo huku wewe. Wewe mtumishi kwa nini unafanya ninja tumwombee bwana? Ah. Mgonjwa. Na hata kunywa damu. Mfunge kamba.